Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Watu wengi wanashindwa kumwona Mungu kwenye maisha yao kwa ukubwa, sio kwa sababu wana mapungufu, ila kwa sababu wana nguvu. Mara nyingine nguvu zako ndo zinaweza zikawa kikwazo cha Mungu kuingilia kati kwenye maisha yao. Ni bora usingekuwa nazo. Hilo andiko haliongelei tu kuwategemea wanadamu wengine, ni pamoja na kujitegemea wewe. Na si unafahamu, wenye mtego wa kujitegemea ni wenye nguvu tu. Mpaka wanashawishika kujitegemea ni kwa sababu wana nguvu ambazo zinawaambia kwamba usiwe na wasiwasi, mimi nguvu yako ya akili nitakutoa. Nguvu zina kawaida ya kuwaongelesha watu waondoe macho kwenye kumwangalia Bwana kama chanzo pekee cha msaada na mafanikio yao, waanze kuziangalia nguvu walizonazo. Ndio mtego wa watu wenye nguvu. Ndio maana mtego wa watu wenye nguvu ni kiburi. Mtu asiye na nguvu hana mtego wa kujitegemea, kwa sababu hana hizo nguvu za kuzitegemea. Be very careful na vitu vinavyoonekana kuwa ni nguvu kwenye maisha yako. Vinaweza kuwa ndio vitu vinamblock Mungu asiingie kati kwenye maisha yako. Elimu ulionayo ni nguvu. Uwezo wako fulani, vipawa fulani, charisma fulani ni nguvu. Ukitaka kuhakikisha kwamba nguvu zako haziwi kikwazo kwa Mungu kuingilia kati kwenye maisha yako, ni kuzileta zile nguvu zako mbele za Mungu kila wakati. Jifunze hiyo tabia, zirudishe mbele za Mungu. Mwambie, Baba, asante kwa sababu umenipa akili nyingi sana, but I am not confused. Ninazileta hizi akili kwako, uendelee kuzipa umaana, because kuna watu wana akili nyingi sana, alafu ndio watu ambao maisha yamewafrustrate kupita kawaida. Inawezekana ni kwa sababu wanaamini sana katika akili zao, na kile unachokiamini kiasi cha kutokumwamini Mungu unakishikilia tu chenyewe. Mungu ana tendency ya kukifrustrate kile kisikupe matokeo. So unakuta ni watu wenye akili zisizowapa matokeo. Why? Kwa sababu zile akili zimesimama kama mbadala kwenye Mungu wao. Hivi napoongea unaweza kusema hilo sio tatizo langu, but you never really know. That is why it is important to bring yourself before God and allow him to vet your heart. Nguvu zako zote zitue mbele ya Bwana. Mwambie, Baba, asante kwa kunifanya kwa mtu mwenye nguvu. Hizi nguvu nimezileta tena kwako leo. Nimekuja kujikumbusha na kumkumbusha shetani na kuzikumbusha hizi nguvu zangu kwamba wewe ndio nguvu zangu juu ya hizi nguvu zangu.